Ndendia, mlezi wa watoto walemavu. Watoto hawa walemavu, kuna aina nyingi za watoto walemavu. Kuna walemavu wasioona, kuna walemavu wa viungo, kuna viziwi, kuna wale albino. Mfano kama wale wa albino, wana mafuta yao yale ya kujipaka. Nitabidi nikae nao niangalie wanajipakaje yale mafuta. Haya watoto walemavu wasioona, inabidi nikaonayo jirani niwatambue watoto, labda kufua nguo zao. Wakishafua nguo hawawezi kutambua kwamba hizo nguo zimetakata, itabidi nikae nao jirani. Basi hao kuna watoto hao wasioona, hao watoto wenye akili tofauti. Hao watoto kuna watoto kidogo, kuna baadhi ya watoto wengine wanauelewa kidogo na wengine sio waelewa. Wale asioelewa kabisa kwa kweli nawasaidia, itabidi nakusanya zengo zao nafua. Kuna baadhi ya watoto wengine naweza wana ugonjwa wa kifafa, naweza hii tatizo ikawa inamkuta usiku, kama sipo karibu nao hao watoto naweza kawakuta mimi nisifanye nini, nisitambue kitu. Mafunzo haya yamenisaidia kuwatambua watoto walemavu hata katika kulala kwao, au wenye tatizo la viungo wanalala vitanda vya chini, wale ambao wako vizuri wanalala vitanda vya juu. Tunashukuru shirika la Ibo kutujengea jengo lile kubwa na kutuletea vitanda, makabati. Kwa kweli tumefurahi na tunawashukuru, na watoto sasa hivi watakuwa na amani zote, watakuwa nalala mmoja mmoja. Wale walikuwa nalala wawili, sasa atalala mmoja mmoja.